Mabibi na mabwana hamjambo? Hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tumsifu Yesu Kristo. Amen. Kwa majina naitwa Wanda Chibalonza Elisha Mulili. Leo ni siku ya kipekee katika maisha yangu. Kwanza ninapenda kumshukuru sana Mungu kwa ajili ya siku hii njema iliyojaa utukufu. Pia ninapenda kuwashukuru wote mliofika mahali hapa kwa ajili ya kukumbuka kazi alizozifanya marehemu mama yangu Angela Chibalonza. Mama yangu Angela Chibalonza alikuwa kipenzi cha watu. Mwenyezi Mungu alimpa kipawa cha uimbaji na watu wengi walibarikiwa na nyimbo zake. Na mpaka leo, nyimbo zake zinaendelea kufanyika baraka kwa watu wengi. Mimi ni mtoto wa marehemu Angela Chibalonza wa pekee. Mama yangu aliniacha nikiwa na umri wa miezi 9. Sina hata kumbukumbu ya kuijua sura yake mama yangu, zaidi ya kuona picha zake na video zake. Hata kuniona nilikuwa sijamaliza. Kusema ukweli, hakuna mtu ambaye anapenda kuachwa na mama yake. Hata mtu mzima akiona mama yake anaumwa, maombi yake kwa Mungu huwa akiomba Mungu amponye mama yake. Hakuna mtu anayependa kuona mama yake akifa, hata akiwa mzee vipi, bado atatamani kumuona mama yake hai. Kusema ukweli, mama yangu aliniacha nikiwa bado nahitaji mapenzi yake. Ninaamini wote mnajua ni uchungu wa aina gani mama kufariki na kumwachia mtoto na kumwacha mtoto angali mdogo. Nimekuwa na hadithiwa tu story na baba yangu na ndugu wa baba yangu. Vile ilikuwa ngumu kwa baba yangu kukubali kuwa mke wake amekufa na amemwachia mtoto mdogo. Nilipata kuambiwa kuwa baada ya kifo cha mama, baba alitaka kuacha pia kufanya kazi ya Mungu. Maana kwake ilikuwa mshtuko mkubwa sana. Kusema ukweli, mama yangu alikuwa baraka kwenye huduma ya baba, na kila mahali alipokuwa anaenda kuhubiri baba, mama yangu alikuwepo pale kuhakikisha kipindi cha sifa na mabudu kinaenda vizuri. Kwa hiyo kifo chake pia kilisababisha baba yangu kushindwa kuelewa ni kwa nini Mungu amemchukua mke wake, wakati yeye Mungu anaelewa ya kuwa mke wake ni msaada mkubwa ndani ya huduma aliyoweka ndani yake. Na hiyo ndio sababu tukio hili la kukumbuka kazi alizofanya marehemu mama yangu inaambatana na tukio maalum la uzinduzi wa Angela Chibalonza Foundation. Nilimwomba baba anisaidie niweze kusimama na watoto walioachwa na mama zao, na leo hii ndugu zangu, ninazindua hii foundation kwa moyo mmoja, moyo wangu wote, na ninaomba Mungu anipe nguvu ya kusimamia hii foundation. Kwa kupata support kutoka kwa baba yangu na kwa watu wenye kuguswa na watoto wanaoachwa na mama zao wakiwa wadogo, najua foundation hii itasonga mbele. Siwezi kusema mengi, ila ninashukuru wote waliochangia kunilea na kunifikisha hapa nilipo. Nilipofikia mpaka nimeweza kujitambua. Siwezi kuwataja wote kwa majina, ila shukrani zangu pekee zimwendee baba yangu. Maana you are the best dad anyone would wish to have, and I love you so much.